Hello guys, leo nawaletea video live from Kitale, but niko ndani village, tuko kwa barabara ya kwenda side za Endebess, okay? Na kama ni mara ya kwanza kuniwatch juu, hata mimi pia ni mgeni, but msubscribe na wapenda tu sana, okay? So unapata mtu asema, mimi siwezi ishi Kitale, sijui siwezi ishi Kitale, Hii video nawaletea kutoka Kitale, mnaona vile kuko? Kila mahali ni green. Mboga ni fresh, mahindi ni fresh, tuko paka na nduma ziko kwa shamba, mmeziona, tuko na miwa pale, miti kwa wingi Kitale, miti ziko kwa wingi. Kuna kakisima pale, watu hawezi kosa maji kwa boma, umeona guys, mtu hawezi kosa maji, alafu pale ni kwa shamba. Mnaona mahindi imeanza kukauka, mmeiona vizuri, hani Kitale chakula ni fresh, inatoka kwa shamba direct. Okay, hii tu ndio kitu yenye huwa inafanya nafurahia Kitale. Alafu hapo kuna ile dada ya sukuma inaitwaje? Inaitwa Sarat. Si mnaijua? Msiseme hamuijui. Inaitwa Sarat. Ilimwagwa hapo na maadhe. Sasa unaona anaitengeneza. Hii iko kama na wiki 2 ama 3. Ya, tangu apande. But unaona imetokelezea. Iko poa. Kitale kuko poa Kitale. Yaani kenye napenda Kitale. Maisha ni free. Hadi tuko na msiebebe. Kuna doto ziko kwa shamba. Mnaona matawi za malenge venye ziko fresh. Ukiangalia pale kando kuna kamiwa, kuna kanduma, kuna mamiti kwa wingi. Mvua Kitale inanyesha, watu hawakosi chakula, mahindi mbichi iko kwa wingi. Acheni tu, hata sitaki kuongea. Nakwambia Kitale nakwambia saa hizi ukikuja tu kama wewe ni mgeni, jitayarishe ni kuchomeka mahindi na strong tu kunywe. Pale mnaona kuna kamiti ka avocado kanakuwa, kuna ndizi pale kiumbali mbali. Okay, halafu hapa hivi, hizi ni mbegu mama alienda sokoni, anataka kuzipanda tena mboga zingine, yaani hakuna kukosa mboga. Mnaelewa? Hakuna kukosa mboga nyumbani, sawa? Hapo kuna mbegu ya kunde, kuna mbegu ya saga, kuna mbolea iko hapo. Ya vitu zake tu za shamba. Yaani ni tunakula mboga fresh. Ndakuwa nawaletea video za nyumbani, live ya nyumbani, live ya village. So msikose kusubscribe account yangu, okay? So, yaani unapata mtu anamwambia hataki kuishi Kitale. We karibia Kitale, nunua shamba Kitale. Upande chakula yako yoyote yenye unapenda, yaani yenye utafurahia wewe mwenyewe, sawa? So hizo ni vitu za maana alinunua sokoni juzi. Tunataka tutaenda tutayarishe shamba vizuri. Anataka apande mboga zingine. So Kitale kuko poa, shamba ya chakula iko poa, kwanza hiyo side ya kwenda Endebess, but haufiki Endebess huku nyuma side za Bondeni, Kinyoro, Kisawai, ya Birunda, ukirudi Mahele Primary huko. Huyu ni kijana ya ndugu yangu, ilikuwa imefika majioni nikamwambia kama utanisaidia kuspray mboga ya maadhe sababu kuna barafu mingi sana, mboga zisiungue. Unaona, akasema ni sawa aunty, nimekubali nitakusaidia. Sasa ndio hiyo, anajaribu kuspray mboga. Unaona, yaani live village ni tamu sana. Na nawapenda sana, nitawaletea video kwa wingi. Nawapenda.